wajepuzi. Wajepuzi Kenya si yao. Kenya si yao. Kenya si yao. Hatutishwi wala hatutatishwa. Tukutane Jakaranda. Mtazamaji, kinara yule wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendelea kupandisha joto la kisiasa humu nchini akidai kwamba aliibiwa ushindi wake na Venezuela na zile servers za IBC ziliweza kudukuliwa. Hivi majuzi aliweza kufanya mkutano katika uwanja wa kihistoria wa Kamkunji, na baada ya hapo viongozi wa serikalini wakiwemo Rais William Samoei Ruto na naibu wake wameonekana wakikosoa swala hili wakisema kwamba Raila Odinga anaendelea kufanya mikutano na Wakenya ambao ni wanyonge licha kwamba watoto wao wanawapeleka Arusha pale kuwakilisha taifa letu la Kenya. Leo hii Raila Odinga ameweza kujitokeza na kujibu madai hayo na kusema kwamba yeye atisho kivyovyote vile, lazima mkutano uendelee katika uwanja wa Jakaranda jinsi ambavyo ulivyoratibiwa. Hebu tumsikize. Ni mirindimo mikali mtazamaji ya kisiasa inayoendelea kushuhudiwa humo nchini. Raila Odinga akikuja kwa kasi sana kuweza kukabiliana na serikali ya William Samoei Ruto. Wakati wa kongamano la Kamkunji, Azimio kiongozwa na Raila Odinga iliweza kuorodhesha mambo kadhaa ya kuweza kukabiliana na serikali ya William Samoei Ruto. Swala la kwanza lisema kwamba 2022 election records be audited by impartial body. Swala la pili alisema kwamba we don't recognize William Ruto as the president. Swala la tatu ni kwamba Azimio rejects 2022 general elections. Swala la nne ni IBC records of 2022 election to be made public. Swala la tano ni kwamba any attempt by Ruto to single-handedly reconstitute the IBC must stop. Swala lingine ni Kenya's to resist policies that have raised the cost of living. Alafu swala lingine ni Kenya Kwanza government should resign. Alafu lingine ni kwamba he won election but was stolen. Kwa hivyo haya ni maswala ambayo Raila Odinga mweza kuyaorodhesha, na hapo kesho katika uwanja ule wa Jakaranda natazamiwa kutoa mwongozo zaidi kuhusiana na hatua ambazo Azimio itaweza kuchukua. Kumekuwa na duru kwamba huenda Raila Odinga akatangaza kwamba baadhi ya kampuni akatangazia Wakenya mafuasi wake kususia baadhi ya bidhaa za kampuni fulani ambazo zinatuhumiwa kuhusika pakubwa katika ulagai ama udukuzi wa uchaguzi ambao ulipelekea yeye kushindwa. Hizo taarifa za hivi sasa unaweza waachilia comment yako hapo kwenye comment section. Hii ni Iran Media, na rejea taarifa zingine. Usikwende mbali na usisahau kusubscribe.